Kuomba msamaha kwa Erick Omondi, na naomba nyinyi pia mniombe msamaha kwa Erick Omondi. Mmesikia kwa muda mrefu Erick Omondi anaongea mambo mengi sana juu yangu mabaya, anasema mimi ni msharati, na ni ukweli mimi ni msharati. Nilikuwa wakati fulani Kisumu nikapatana na aunti ya Erick Omondi, na mimi ni binadamu uteleza. Niliweza kufanya mapenzi, nililala na mama ya Erick Omondi, na kwa baada ya Erick Omondi kujua nimefanya mapenzi na mama yake, Erick Omondi amekuwa akinichukia na uniongea vibaya. Naomba msamaha Erick Omondi. Nilifanya makosa kwa have sex na mama yako. Pole, nisamehe. Mungu nishamuomba msamaha. Nimeomba Wakenya msamaha. Wakenya tafadhali nisaidie kwa kulala na mama ya Erick Omondi. Ni vile vitendo nilifanya ambavyo nikatoka, nikaumia moyo, lakini nimejirudia. Nisameheni. Erick Omondi, please forgive me for having sex with your mom. Nisameheni. Please, Erick Omondi nisamehe, usiniharibie jina tena.